Kaka Fred Media. Follow for more. Katika taarifa ambazo zimezagaa na kuweza kutambaa tambaa sana mitandaoni ni kutokana na namna Oga Obina mchekeshaji na vile vile mkurugenzi mmiliki wa Obbina TV au Obbina TV Network ameweza kumshangaza au kumsurprise, kumpa zawadi mmoja wa wafanyakazi wake na vile vile mchekeshaji maarufu DEM wa Facebook. Yote basi jume nyingi tu za kuweza kumshukuru Oga Obina kwa vile alilolifanya kama zawadi ya kumzawidi huyo Oga DEM wa Facebook. Kumbuka basi kitu katikati au juzi kati basi kulikuwepo na tamasha huko Kitale, na ikawa kwamba au pakazuka mambo mengi yaliyoelekea kiduchu tu kuweza kulipromosha tamasha hilo. Lakini bila shaka wasanii wa Kitale maarufu the local artists, kumbuka waliweza kuzingua sana, na baadaye au baada ya tamasha hilo siku moja mbili tatu DEM wa Facebook aliweza kupewa zawadi ya gari. Unapoliona gari hilo bila shaka kwa mujibu wa tetesi tu au takwimu na pelelezi zetu zilionyesha kwamba DEM wa Facebook walikuwa wamesafiri kwenda zake Kisumu kwenye tamasha fulani, na huko huko basi akapigiwa simu na mhazili wa Oga Obbina maarufu Omush bila kumtaarifu ni nini kilichokuwa ama ni yepi aliyokuwa amepangiwa huyo DEM wa Facebook. Kwa hiyo aliweza kupachika mitandaoni na kuweza kuzagaa sana baada ya ujio huo, the new car owner in the town, DEM wa Facebook. Kwa hiyo ni ishara tosha tu, ukawa na baadhi ya jumbe za watu wakasema kwamba na wao pia wangemkuta mkurugenzi sampuli ya Oga Obbina, bila shaka maisha yangesonga sana. Je, wewe una maoni yapi? Una mtazamo upi kutokana na zawadi hii ya gari alilompa Oga Obbina huyu alompa DEM wa Facebook? Kama tu shukrani. Kumbuka bila shaka umeweza kufanya vipindi vingi tu mtandaoni na vile vile wana channel maarufu The Weekly Weekly News ama ambayo bila shaka uhusika ama wale waelekezi ni huyu huyo Oga Obbina pamoja na DEM wa Facebook, ambayo wanaangazia masuala ibuka yaliyotendeka wikini au kwenye wiki nzima. Kwa hiyo yote bila shaka ni kazi nzuri anayoifanya. Kumbuka juzi kati basi wakawa wametoa wimbo wao ni Tamposti, ambao waliweza kumshirikisha huyu DEM wa Facebook na ukaweza kutambaa vizuri sana, kuweza kuzoa zaidi ya milioni moja tunapozungumza sasa hivi, views za milioni moja. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba DEM wa Facebook alistahili sana kuweza kupewa tuzo nzuri ambayo mwenyewe aliipenda, na sio zaidi ya gari hilo. Vile vile nabainika kwamba kuna mengi tu ambayo Oga Obbina ameweza kumpangia huku mitandao ikizagaa kwamba basi huenda wale hao wakawa wanachumbiana. Oga Obbina alisema kwamba bila shaka wao wapo tu kikazi. Kwa hiyo hata ile nembo anayotumia ya baby bila shaka ni kuonyesha tu namna wanavyofanya kazi yao, ama ndio kama mwamvuli tu wa kazi. Sasa sisi wa Mbeya bila shaka tuzidi tu kutambaa. Sasa ni kupigia pigia mbizi, basi mingine yakiibuka tutakujuza hapa hapa kwenye Kaka Fred Media. Zidi kufuatilia channel yetu, na ikiwa bila shaka hujabofya alama ya subscribe na kusii na kukuomba kuweza kufanya hivyo ili iweze basi au video yetu iweze kuzagaa na iweze kutambaa na kupelekwa zaidi au kuwafikia watu wengi. Una maoni gani kuhusu zawadi hii? Unaweza kuachia maoni yako kwenye comment section. Naitwa Kaka Fred. Kuwa na wakati mwema. Mungu akupe sada na mbawazi. Tukutane kwenye video ijayo. Bye bye. Si wadi mtoke ni kwa nchi tuwe bedi. Ana pita.
Kaka Fred Media. Follow for more.